Kwa hiyo wakati sisi kama vile Wakristo ndio wa kuanza kwa watoto katika hali ya maombi. Unawakamata hapa de zero. Huko unawapeleka mwali ya maombi. Akikuja kuwa hapa Mkeza 18 atakomana iko na misingi ya ulimwengu ya maombi, anajua kuomba na kutafuta Mungu. Maisha yake hata umtoe hapa hivi kwa Helsinki, atakuwa na uoga wa Mungu, hatakuwa na uoga ya wazazi. Anasema nikifanya hivi sitamfurahisha Mungu. Lakini asema sisi nitafanya hivi bazazi yangu wafurahi. Bazazi yako watakusaidia kitu. Amen. Anafanya kwa uoga wa Mungu. Nikifanya hivi maisha yangu yataharibika. Hata niseme hii maisha hapa bula, hata nibakie mnyumba, kwa nipatie ile 300. Ile itanisaidia nini? Kumbe nisome tu. Wakati nikisoma nitakuwa napata franga ya kazi ambayo nilijasomea. Itakusaidia. Ni wakati ambapo sisi ndio tutawaandaa watoto mwali ya maombi. Tuko na waandaa maombi na maisha. Ni lazima kuonesha watoto mahali ambapo tulitoka na kwetu tuko naenda na kwenye tuko. Ni lazima kukua na hiyo sana. Na yote ni lazima kuwa na mwali ya maombi ndio watayajua na kuyatembelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Tusome Isaya 59. Ndio tutasoma Isaïe 59 verset anza kuanza pole pale. Ndio tunaenda pole. Anasema non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour aseme mkono wa Bwana hauko mfupi kwa kuokoa. Mkono wa Mungu haiko mfupi kwa kuokoa. Ni son oreille trop dur pour entendre. Wala sikio lake alifungi kwa sababu ya kutusikia maombi yetu. Ile sikio la Mungu liko pale kwa sababu ya kusikia maombi yako na haja ya moyo wako. Mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation. Lakini ni mabaya yetu ndio unaleta utengano katikati yetu si na Mungu. Ndio maana Mungu hatasikia. Ndio maana maombi ya wenye dhambi ni makelele machoni pa Mungu. Wakati tunamwomba Mungu na dhambi, hata tungefunga sekala 3 kula kunywa, tunafanya kazi bure, tunajichosha. Hata tungeomba namna gani kama hatuogopi dhambi na makosa, tuko na shida tu na njala tu. Tuko na shida tu milini. Sasa vile tu uko enda kuliku utakufanya nini, tunarudia mwili unachoka. Ndio ile kazi Mungu anafanya. Kama unaomba na dhambi ziko za kushitaki. Entre vous et votre Dieu. Katikati wewe na mimi, wewe na Mungu wako. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face. Ubarikiwe na mtumaji. Amen. Aseme dhambi zetu ndio zinatufichika uso wa Mungu. Dhambi zetu ndio zinafanya mkono wa Mungu uwe mfupi wa kutubariki. Dhambi zetu zinafanya Mungu asisikii maombi yetu. Anasikia sasa vile ni makelele tu. Mna airite hapana, hiyo ni fuyo tu kwa sababu ya dhambi na makosa mengi. Ubarikiwe sana bebe. Amen. Wanaangalia amen. Amen. Ni dhambi ndio inafanya nini? Inatutia vile. Kwa sababu ya dhambi. Lakini wakati kama tunaepukana na dhambi na makosa, tukikimbia dhambi, hakika mkono wa Mungu utakuwa juu ya maisha yetu. Amen. Sikio la Mungu utakuwa tu pale kwa ajili ya kutusikia. Amen. Na atakuwa tu pale kwa ajili ya kumwanga baraka za roho kama vile za mwili katika maisha yetu. Amen. Na kwa marefu zaidi ukisoma hiyo verse hapo, ukishuka mpaka chini utasikia mengi pale bila tuaidia. Ndio, lakini ningependa tu kuambia ujue gisi ya kuomba. Maana tusema somo letu ni kutafuta Mungu kwa hali ya maombi. Amen. Ama kazi ya maombi, ama nguvu ya maombi. Hiyo ndio somo ambalo tuko nazungumzia kwa muda huu. Tusikie Warumi 3:23 inasema nini? Tunamalizia Romains combien? 3:23. Romains 3:23. Warumi 3:23. 23 inasema hivi. Romains 3:23 inasema, car tous sont péchés et sont privés de la gloire de Dieu. Aseme wote wametenda dhambi na wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Amen. Tunapotenda dhambi tunapungukiwa na utukufu wa Mungu. Na wakati utukufu wa Mungu unatupunguka, hakuna kitu ambacho kitafanyika maisha yetu. Tuko nafanya tu kelele mbele ya Mungu. Dhambi ndio inatutenga mbali na upendo wa Mungu. Dhambi tu na makosa. Tunapokuwa katika hali ya dhambi, hakuna maombi yetu kwenye naenda. Tunafanya tu kelele machoni pa Mungu. Tunafanya tu dhambi na makosa. Tunafanya tu
sijui tunapoteza muda tu. Matthieu 17, pas 21. Matthieu 17. Matthieu 17, 17, inasema hivi. 17, inasema hivi. 17 inasema race incrédule et perverse, répondit Jésus. Jusqu'à quand serai-je avec vous? Jusqu'à quand vous supporterai-je? Amenez-le-moi ici. Amen. Amen. Hizi ni habari za Yesu Kristo. Asema wa mitume wakaenda kuombea kule, kuombea mapepo magonjwa. Wakarudi aseme Bwana, tunaomba lakini bila katala kwenda. Tunaomba yetu yote mapepo haitingiziki hata kwenye iko. Shuka mchungaji nasema ni pale chini. 17 18 inasema Jésus parla sévèrement aux démons qui sortit de lui. Et l'enfant fut guéri à l'heure même. 19. Alors les disciples s'approchaient à Jésus et lui dit, en particulier, pourquoi n'avons-nous pu chasser ces démons? 20. C'est à cause de votre incrédulité, leur dit Jésus. Je vous ai dit en vérité, si vous aviez la foi comme le grain de sénévé, vous direz à cette montagne, transporte-toi d'ici là, elle se transporterait. Rien ne vous serait impossible. Amen. Amen. Mimi nasoma 12:11 nasema hivi. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha mpunje ya ardadi, mtaambia mlima huu uondoke hapa uende kule, na utaondoka. Wala alitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini naam, hii haitoki ili kwa kusali na kufunga. Aseme wa mitume wakaanza kumuuliza Yesu Kristo kwa kisirisiri, aseme mbona Bwana, si tuliombea mapepo mbona ikwenda? Mungu anambia aseme hapana. Ni kwa sababu mko na imani changa. Ni kwa sababu mko na imani changa ndio maana amkuomba, lakini ungekuwa na imani kidogo tu. Mungu tuna imani kadogo kama vile punja ya ardadi. Mtaambia milima iondoke. Haiko milima hiyo tulikuwa naona Mwafrika hapa sionaka mlima. Naona kama uko na njia ya university. Ndio mambo milima. Haiko milima, ni milima ni mashida. Milima ni magonjwa, milima ni matatizo, milima ni magumu ambayo inaukumba ulimwengu. Hiyo ndio milima ambayo Biblia iko nasemea hapa. Tukishakuwa na imani kidogo, tutaomba na itaondoka tu. Katika hali ya kuomba tukue tunajichunguza sana katika maisha yetu ya kiroho kama vile ya kimwili. Ili kusikue milima ambayo itakuwa inashimama katika maisha yetu. Watumishi wa Mungu, wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa na Mungu miaka yote, walikuwa na Yesu miaka yote. Lakini mapepo tu inawashinda kuondoka. Mapepo tu inashindwa kuenda tu. Na yuko na Mungu miaka yote. Lakini akasema kuvetera, anasema mapepo ya namna hii inafaa kuwa naomba na Mungu nafunga. Kuko mapepo hata kama ufunge itaenda. Kuko vitu venye utaweza ombea huko tu naomba kawaida tu hivi. Lakini kama ufunge hatungefanya haye auendi. Alita nafasi. Na hiyo iko hapa sana katika mahali ya Ulaya ambapo tunaishi. Unajua watu wengi tulipofika hapa tunakuwa wavivu wa maombi ya kufunga sana. Tunakuwa nasema tuliombaka sana Mwafrika. Mungu tunakamata mwili ile maombi ya kule Mwafrika ile mafungo tulifunga kule. Asema iko mstoki. Ile iko mstoki hapa. Kwa Mungu hakuna stock. Mungu aturumie sana. Amen. Tunakuwa wavivu sana wa kufunga sana. Lakini tujue kama katika kipindi ambacho tuko tunakiishi, kuko mapepo, kuko shida, kuko mizigo, kuko milima ambayo haiwezi ondoka tusipomuomba Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tusipoomba Mungu na mafungo havitaondoka. Ndio maana ni wajibu wetu wewe na mimi kujua jinsi
ya kumwomba Mungu na kumtafuta Mungu kila siku itwapo leo. Amen. Maana tukijua hiyo siri, hakika tutaona mkono wa Mungu. Tukijua hiyo siri, tutaona matendo makubwa ya Mungu. Tukijua hiyo siri, tutaona hakuna kwa kitu ambacho kitashindikana kwetu. Maana tuko na uwezo na mamlaka tele. Tukamate Psalm 1. Psalm 1. Psalm 1. Psalm 1 verset. Unashuka pale mtuanji. Okay. Psalm 1 inasema hivi. Inasema heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils de méchants. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Et qui ne s'arrête pas sur les voies de pécheurs. Wala kusimama katika njia ya wakosaji. Et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. Wala kuketi barazani pa wenye miza. Mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel. Bali sheria ya Bwana ndio impendezayo. Et qui médite jour et nuit. Na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Qui donne son fruit en sa saison. Uzaa matunda yake kwa majira yake. Et dont le feuillage ne se fleurit point. Wala jani lake alitanyauka. Tout ce qui fait lui réussit. Na kila alitendalo litafanikiwa. Il n'est pas ainsi des méchants, ils ont comme la paille qui est dans le vent. Si hivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi. C'est pourquoi le méchant ne résiste pas au sujet du jugement. Job 5. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Amina. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kamate tu hii mbili hapa, hii N na D nasema hivi. Eri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Wala akusimama katika njia ya wakosaji. Wala akuketi barazani pa wenye miza. Moja hiyo. Aseme eri mtu yule. Eri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Shauri la wasio haki ndio nani? Mimi nafika tu hapa. Ndio naanza sasa kuteta mtu. Naanza kuteta mtu. Niko nateta mtu na mchungaji kwa hapo. Ule fulani, ule ndugu, ule ndugu Kalibanga, ndugu mubaya sana. Ule ndugu Kalibanga, ule mtu mubaya sana. Ule ndugu Hanu ule hapana. Ule ndugu Moika ule hapana. Unamusema yako yote unamumaliza. Hapana, hata ule ndugu nani naye Jezoviki naye ule hapana, unamsema unambali. Unajua mimi niko nasema mchungaji aseme, kwa sababu tu yeye alisikia, alifungua masikio yake tu anisikiliza. Mimi directement na mrenifie mu ile zambi. Amen. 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 Mimi hivi directement na mrenifie, kwa sababu aliniachia mmoja ni mpande ile masikio. Iko na visikia tu. Iko na sababu inamuingia binaenda kumunajisi, binaenda kumchafura naye. Kwa ile wakati hata angeomba yeye hatajijua na Mungu. Ni kwetu sisi na wewe. Kama tuko tunaomba, tunaangalia je, tulitembelea wapi? Eri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio. Usiende mbatu wenye habana haki, uachane nabo. Wala au kusimama katikati ya njia ya wakosaji, wala au kusikia barazani pa wenye miza. 2. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, sheria yake utafakari mchana na usiku. Amen. Unajua kuna waka zambi ya masikio. Kuko na zambi ya ulimi. Kuko na zambi ya macho. Mungu atujalie neema, atufunulie mengi kwa ajili ya hiyo somo nayo hiyo. Amen. Zambi ya masikio. Utakuwa ukusema tu, joba sio kweli lisikia inakutia mzambi. Itakuwa au kusema tu, macho yako iliona inakutia mzambi. Na hiyo yote inakutia mbali na mapenzi ya Mungu. Tutasema hata mimi niko vraiment, mimi niko najitahidi sana. Niko nampendeza Mungu vraiment, niko naishi maisha mazuri. Huku tuko na zambi za masikio, za macho, za ulimi, za kutembea. Hasa ulimi. Inateka watu muzambi ya usikie hivi. Iko na kuoblige tu. Utasema leo utasema leo. Leo utasema leo. Ushangalia mtoto, usisema mtoto mbaya. Leo utafanya hivi na hivi na hivi. Leo hivi na hivi na hivi. Unakufanana baba yake. Leo utafanya hivi na hivi na hivi. Unakufanana baba yake mdogo.
Unasikia? Wewe unaanza sasa basi ndio nini? Kumbe dhambi na kutia unajisi. Na pale gisi tutasema tuombe, hautaambia yule mtoto aseme nisamee, si mtoto wangu, sema mtoto wangu msamaha. Mungu aturumie. Amen. Mungu aturumie sana. Na hiyo yote natufanya hata tungeomba namna gani hatutapata jibu, kwa sababu tuko na vitu ambavyo viko vinatureklamia aseme hapana hapa. Ni lazima kuvichunguza sana ili tunapoomba Mungu maombi yetu yakuwe nakubaliwa na Mungu. Amen. Hii somo ambayo tuko nazungumza hapa haiko kwetu tu sisi ambao tuko mahali hapa. Ni kwa ajili ya ulimwengu wote mzima. Maana ulimwengu wote ni wetu ambao Mungu ametupatia. Na najua hii somo itaenda katika rezo sosio. Itaenda ku YouTube. Ninaamini hata wengine ambao watapata kuipata wajisikie nao kufaidika kwa haya maneno ya Mungu. Amen. Kuna kwa vitu ambavyo tunaviishi tunaikala tu katika hali ya kutokujua. Nikasoma pale Mathayo 6 nasema hivi, habari za kuomba. Wakati unatafuta uomba, uingie mshambre yako, ufunge mlango. Amen. Amen. Nilihubiri hii somo siku moja. Na wakati unajua wakati tunaingia mshambre, tunafunga mlango. Donc, kietata mkoridoro utakijua pastor. Au utakijua. Yeye itafanyia mwile chumba au utajua kila umefunga mlango sasa. Biblia inatuambia hii habari ya mlango kwa sababu Mungu alifanya hii mfano. Mlango ni hali yetu. Mlango itakuwa ni macho yako. Chumba yako itakuwa ni macho yako. Chumba yako itakuwa ni akili yako. Chumba yako itakuwa ni mafikara yako. Na hiyo yote unajikuta mbele ya kuingia inafaa yote uifunge. Amen. Yote ubitie mbali. Usiku uko naomba Mungu katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Ile maragisha Mungu. Unaona Mungu atakusikia kweli. Ni kuomba hivi ulifunga milango ya mtano hivyo. Baba katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu na baba yangu, Mungu wangu, si unalia, ni nani? Nitakuita mama leo kisori, niko maombi. Hapana. Haiko maombi. Haiko maombi. Ufunge ukitafunga, donc sasa unafunga mlango, hakuna relation ya huku na huku. Amen. Hakuna ni vile mchungaji wa Mungu. Ndio. Hakuna relation. Sasa wewe uko maombi na telefoni iko pale, hii na hii Mungu aturumie sie wote. Niko hata hapa kwa mtandao, ukitoka hapa kwa mtandao. Unaona mtu yote kuna ashangaa kabisa janga anaingia Mungu. Hilo atufungi milango. Ni lazima kufunga. Haiko telefoni de pour zaliwo lilamuka, telefoni unaifunga kwanza, uitata chini wewe pumzike. Na kama wote kaanza wewe utoa masauti ulifanya mkabati, kwa inayo pumzike. Haiko tu tunataka telefoni, phone. Hautapata kisa kufunga milango muombe Mungu. Amen. Utamuomba Mungu kana muomba Mungu ndio sababu ulitumiana 50 euro mu Afrika. Bana ikikatana bana sasa ni franga kidogo. Sasa kupigia simu ndio vile nilipata ile 50 euro lakini vile itani sedani kitu ndio franga bure mtu wa Ulaya. Shevi. Na kutumia 50 euro wanatumbuka na vile. Ndio unatoka maombi vile. Unatoka milango yako kufunga mama. Milango yako kufunga frere. Ni lazima kufunga milango. Amen. Kuchunguza milango ili maombi yetu iko naleta matunda mazuri. Maombi yetu iko najibiwa na Mungu. Amen. Maombi yetu iko nafika kwa Mungu. Ni wakati ambapo tuko tunajichunguza, tuko tunaangalia. Unajua dunia ya leo iko na tatizo sana. Gisi nani inaendelea? Dunia inaendelea. Na ndio uharibifu nao unaendelea hivyo. Pasipokuwa neema ya Mungu, pasipokuwa kumuomba Mungu, pasipokuwa kusoma maneno ya Mungu, itakuwa ni ole kwetu sana. Ndio maana nilikuambia, ni lazima watoto wetu, ni lazima sisi wa baba na wa mama, sisi ndugu jamaa na marafiki, tunapokutanana katika mashule, katika makundi mangapi, tunapozungumza, je, tunawazungumza maneno ya Mungu? Unajua kama mtu anakuja kwako, anakuja hata niko nani mama, ninakuja sasa ndio vile mama yake yakapwenge alifanya hivi na hivi, niambie pale hapana vile papa, tuongee maneno ya Mungu hapa. Ndio kile vile mara nyingi hata sasa kuyata tunakukuambia maneno yanayo ndigulu. Lakini ukiingia sasa mama yake apoke na Mungu kwa ule mama wa vile na wewe unaongezea hapo ule mama. Amen. Na wapo alipadirina kurenifia mzambi. Ule mama kapongea. Na sisi tuwaongea mama wa vile vile. Na alikuwa tusumbua, alikuwa tufanya hivi. Ndio Mungu kimsema domo hapa. Unaingia. Na ushaingia mtego vile vile. Hata sasa uanze kuropoka, Mungu nisamee, Mungu nisaidie, hawezi kusaidia.
Ushafanya dhambi. Ushaingia katika ushakata masikio yako unafungua unaita mzambi. Sasa masikio unafanya dhambi, ulimi nao inasema nani aingia mzambi. Mama yake akapweke naye ni shutwa. Unaona? Dhambi inakuwa dhambi ya masikio na dhambi ya ulimi. Ni lazima kujichunguza ili maisha yetu yaendelee vizuri. Unapoingia katika hali ya maombi, unaposema hivi leo niko naomba Mungu, lazima jitahidi kwanza funga milango yako. Funga milango yako. Funga milango yako yote uangalie je, hakuna mlango ambao iko wazi ama hakuna hata dirisha ambao iko wazi. Kwa sababu kama unafunga mlango, donc haupendi contact ya nje na ndani. Ndio unafunga milango. Sasa na kama unasema nafunga maombi, ni lazima upende kitu kingine kitakuja kizuru maombi yako. Unapenda uko tu wewe na Mungu, uzungumze na wewe na Mungu wako tu. Usikuwe ile distraction yoyote. Wakati utafunga yoyote, ufanye ipanda tu emwa, utaona mabadiliko katika maisha yako ya roho kama vile ya mwili. Ukitembelea sawa sawa na maneno ya Mungu. Ndugu yangu, ukitembelewa sawa sawa na maneno ya Mungu. Baba yangu, ukitembea sawa sawa na maneno ya Mungu. Mama yangu, ukitembea sawa sawa na maneno ya Mungu. Hakika ninakuambia ni mwezi mmoja, miezi mbili unapata mkono wa Mungu. Amen. Utaona mabadiliko katika maisha yako wakati ambapo utatembea sawa sawa na maneno ya Mungu. Hii maneno ambayo niko nasema hapa, haiko yangu, ni maneno ya Mungu. Mimi Mungu amenifanya tu kinywa kwa kuzungumza haya maneno kwa siku ya leo. Yawezekana ushasikia maneno mengi sana. Lakini acha tena siku ya leo ukisikia haya maneno katika maisha yako, acha uone wokovu wa Mungu mnyumba yako. Acha uone wokovu wa Mungu maisha yako. Kila kitu ambacho kilikuwa kinafungwa, acha kifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu ambacho kilikuwa kiendeki, acha kiendeke katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati ambapo tutakubali kwenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ni wakati ambapo tutakubali kufunga distraction yote ya kila aina ili tupate kuona wokovu wa Mungu. Acha Mungu atubariki sana. Amen. Amen. Amen, amen. Ndio tutashangilia tena neno la Mungu, fundisho kubwa sana, tunabarikiwa siku ya leo. Kishina kubwa sana, neno kubwa sana inasemezea tumtafute Mungu kwa njia ya maombi. Mtumishi wa Mungu anatufundisha vitu vikubwa sana. Kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Baba nitakuuliza kutoka na Israeli nimepita. Mimi nasema dhambi na matendo ni vitu viwili vya kuachana. Juu kuna kama watu wanasema matendo mabaya, matendo ya dhambi. Sasa mimi nasema dhambi na matendo ni vitu viwili vya kuachana. Hapana, yote ni dhambi tu. Dhambi siko na maefe yake. Matendo ni maefe. Matendo ni maefe ya dhambi. Sipozo mtu yuko na matendo mabaya au mtu yuko na matendo mabaya. Matendo mabaya gani? Anakuwa mwivu, anatukana naka ovyo, au vraiment yuko na langage mubaya. Ile yote ni matendo mabaya ambayo anafanya ni inatutia mapenzi ya Mungu direct. Roho itafanya inakuwa tutakuwa dhambi. Na ukisema kwamba mtu yuko na matendo mazuri, maana yule mtu yuko sawa sofu. Kwa madhambi hautamsikia, kubutetaje hautamsikia, kwa kusengenyana hautamsikia, iko tu iko nete maisha yake. Amen. Waza ni hivyo. Hali mwingine kuna question teza uliza. Hamuna swali. Ndio, ni kweli tunafundishwa mambo makubwa sana. Iko nasemea kutembea pamoja na maombi. Mungu pamoja na maombi. Ni kweli vile vitu hivi vinatembea pamoja na Mungu. Kama unaangalia mtumishi wa Mungu anaenda kutushema point mbili, mimi naona hiyo capital sana. Anasema kutembea na Mungu pamoja na kushikia neno la Mungu na kuomba. Vile vitu viwili njoo nguvu ya Mkristo, njoo dawa ya Mkristo. Mkristo yuko anatembea mu maombi, Mkristo yuko anasoma neno la Mungu, eko na Mungu mjima ndani mwake. Wakati kuna neno la Mungu, Yesu Kristo alishinda majaribu ni kupitia neno la Mungu. Shetani anamfuata 40 jours. Yesu sasa imeandikwa. Yeye anasema tuingie nikupatie vyote. Yesu anasema imeandikwa. Imeandikwa. Donc alimshinda shetani. Hata njia ya kufanya dhambi ile mapoe minene balinda kutushia mtumishi wa Mungu. Kama una neno la Mungu utaiona namna kuepuka dhambi. Utajua sasa hii ni dhambi. Hii ni dhambi. Hii ni njia mbaya. Donc mtumishi wa Mungu anabamba mapoe minene sana. Ile inaweza kutusaidia sisi wote na sisi tuko hapa. Na wale wote wanatufuata, na wale uko mbare,
Hii ni sauti munene sana kwa sisi wote, kila mtu aweke mpratiki, itamsaidia sana. Maombi asema, anatuambia maombi inafungulaka. Maombi kuna fungula bintu. Anatuambia mambo ya Daniel. Daniel ni siku tu moja aliombaka, Mungu alikuwa ashakumjibu. Meshetani mubukaramusi yake alikuwa ashajibiria ile maombi. Ale Daniel aliendelea paka kuinsister maombi. Njoo Mungu anatuma intervention ya malaika, njoo kwenda kufungula milango, fungula bintu yako. Chote kile utamlomba Mungu, Mungu atakupati. C'est-à-dire que tunabarikiwa siku ya leo, ni neno kubwa sana. Na mimi naenda kushikia tena, anaenda kutuambia nini? Kutembea njia ya Mungu, kutembea mapenzi ya Mungu. Unajua Mkristo, maombi ya mwenye dhambi ni makelele mbele ya Mungu. C'est pourquoi kama unafanya maombi, uko na muzambi, uko unafanya makelele mbele ya Mungu. C'est pourquoi kila mara sisi wote tunapasha kwanza kujiangalia. Unajiangalia njia ile unatembea. C'est pourquoi wanatuambia avant kuingia mu maombi pale, wanatuambia mu Matthieu 6, kama unasoma 6 kwanza shuka Biblia anaweza kutuambia ni kuingia mu nyumba yako, mu chambre. Chambre yako ni nini? Ni uone ingia ndani mwako unafunga milango. Bantu wa mingi wanaona sana kuingia tu mu nyumba hivi, tunaingia kwa kufunga mlango hapa. Ndio sasa unasema nafunga milango sasa ni nyumba. Ni nyumba hii. Unaangalia ni mambo gani? Bongo ni unafunga milango, mashikio, mancho, aone tena vya huku na huku. Unaanza kumuita Mungu atatushikia. Alors tunabarikiwa sana kwa siku ya leo. Mimi sina mshukue mwalimu wa leo hapana, lakini mtumishi wa Mungu, Mungu amebariki sana kwa kazi ya leo. Amen. Ndio tutaingia mu maombi. Sijui kama mtu una sauti anaweza kuparticipe ku contribution kuifundisha leo. Avant tuombe. Fundisho ya leo tunabarikiwa sana. Mungu ambariki mtumishi wa Mungu. Tena mimi nilikuwa tu tena kakisema kingine kakuuliza, kuna sema misha kuuliza kwa tena mimi nashikia kwa tena tena kushikia tena kwa mtumishi wa Mungu. Je, leo ni Bible study. Profite kuuliza ako dhambi ya mawazo utaiepuka je dhambi ya mawazo? Dhambi ya mawazo. Najua dhambi ya mawazo. Dhambi yote kwanza mbele ya kufikia mwanani na kika mawazo ya mtu. Tunajua tuseme sipozo mwizi. Mwizi tu shimama tu na kulamba ndaiba. Alianza kuiwaza mawazo siku fulani nitaenda kwa fulani kwa nini? Nina nafanya hivi. Unaanza na mawazo. Uko naona unajua sikia dhambi yote inakuja kwanza mu mawazo. Kisha komala ndio inaleta ile maefe sasa. Hiyo dhambi ya mawazo ni lazima ukuwa na ikemea kila siku utakolewa. Unajua peke yako mawazo hauza ndase Mungu kata mawazo isikuwa kwa maisha yangu. Kuna maana unakata hela mapani. Basi hautawatia mtu utawakia ukusu kwa na waza. Ni lazima uwazi. Lakini ni wewe Mungu ambia Mungu mawazo mabaya yanakuja kwangu sana na yakemea. Uko napiga mawazo yote mabaya ambayo kinyume na mapenzi ya Mungu inafuna yakemea. Lakini mawazo mazuri kwa si mawazo niko na hamu ya kuomba prema. Niko na hamu ya kusoma maneno ya Mungu. Niko na hamu ya Mungu angefula makanisa, tuanze jambo makanisa. Hiyo hayakuwa dhambi, hayakuwa kosa, lakini mawazo yote ambayo kinyume cha mapenzi wa Mungu ni lazima kuwa yakemea kwa sababu yale mawazo yakikomana ndio anaanza kuexplode na fanya vitu vibaya sana. Tuseme kwanza vile mfano kuna ndugu ambaye mke wake alimwangia maji. Tuseme alimwangia maji ya moto. Ule mke akula mkaa ile siku na kuanza kumwanga ile maji. Alikuwa na yawaza mawazo, mimi huyu bibi yangu nitamfanyizia hata hivi. Inakuja tu na ile dhambi inakoma seli ya komala inafanya ile matendo mabaya sasa. Ndio maana ni mawazo mabaya yanapokuja kujaza kumomba Mungu atushinde mawazo mabaya ili asituletee madhara, yasituletee mashida huko mbele. Na mimi nafia ongeza kama mtu unafanya dhambi, kama mnamia ongeza kwa ile papa yetu anasema mtu kama unafanya dhambi mawazo. Ili fosha kuwaza munani. Unisha kufanya deja sana. Ndio pale unaona wanasema ukiangalia tu hata mtu mwanamke wa wenyewe anapita unamwangalia mala mwana dhambi shafanya naye. Ili pale pale uko deja mzambi shafanya. Sike dhambi ya mawazo ni alamu mbaya sana. Parce que kitu kia mawazo mtu alisha kipangilia kama vile papa yetu anasema atafika hapa kifuani. C'est pourquoi ça il fallait mu maombi. Kile kitu kikikuye unaanza kikatala. Ya mzuri una magari zingine una hii ni projet mzuri na Mungu.
Sasa ya mubaya navunja maombi. Sasa akili mubaya unaifukusha tu. Tayari nyingine kama wewe unamkuya unapewa hata Biblia hivi. Unaanza kusoma tu, unaanza kusoma tu sauti ya Mungu. Unajua kukimbisha na kuomba. Tuna kama naenda kimbeni kana dhambi ya mubaya sana. Kuwa mtu shapangira ni mwakili. Taole mtu. Deja shakumua. Jeu vile nasema shakumua unaanza kuchunga tu siku ya kumaliza. Timizi la acte sasa. Amen. Mungu mbariki sana. Kwa nyingine kesho. Mshiuliza. Sasa kwa msaa hivi tutaombea neno la Mungu, kisha tena tutampatia papa yetu sauti, ataomba, na kama atakuwa na sauti kumwisho ataomba na maombi ya mwisho. Kufuatana na hii somo tunafunda, kama atesi tena ukia kusema au hakuna ya kusema ataomba tu. Amen. Amen. Kumbe tuombe neno la Mungu tu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya mafundisho na neno la leo. O Yesu Kristo, Baba nasema asante kwa neno kubwa kama ile mafundisho siku ya leo. Yesu Kristo, Baba tazama mtumishi wako basi wanatoka pana kukuchiwa ya wewe. Baba mjaze maji na damu ya kwako. Kutembea na kila Mungu na maombi ni dawa ya Kristo. Asante Bwana, kusoma Biblia, kuomba ni dawa kwa Kristo. Kutembea mkoka wako Mungu. Bwana kutafuta mwaki na ukweli. Kweli Bwana tunafundishwa na kikubwa sana. Asante Mungu wa upendo na Mungu mwenye nguvu yote. Na kubariki kwa kazi ya leo, na kubariki mtumishi wako. Na kubariki pale pungukiwa tena Mungu utapaongeza. Mungu wa mapendo na rehema kimbilio na tegemeo letu Mungu. Asante wetu Mungu, asante wa salama Mungu wote. Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, tunasema asante kwa neema yako na upendo wako. Maana Bwana umetunemisha mara tena siku ya leo kwa mbele ya uso wako katika nyumba ya mtumishi wako. Acha Bwana hizo sifa na shukrani zikurudi mara tena ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Maana Bwana walio wengi wangetamani wapate muda kama vile huu, lakini Bwana hawakuneemishwa Yesu Kristo Mungu wetu. Bali sisi kwa neema yako na upendo wako Bwana umetunemisha mara tena tushome katika mlima huu ili Bwana kuzungumza yale makusudi yako. Acha Bwana hizo sifa na shukrani zikurudi mara tena katika uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Acha Bwana neno hili la siku la leo kila mmoja wetu uliingie ndani mwake kama vile Bwana nanga inavyozama baharini Yesu Kristo. Acha Bwana lete matendo, acha Bwana lifanye kazi katika uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hali yote Bwana ya kuiba maneno na yapinga na kuyakemea kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Acha Bwana ushuke na kushimama Yesu Kristo. Acha Bwana ushuke na kuonekana kamanda wa vita. Acha Bwana ushuke na kudhihirisha mweza yote. Maana wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho Yesu Kristo na Mungu wetu. Mbele yako na nyuma yako hakuna mwingine ambaye tungeliweza kumkimbilia Baba. Ndio maana Bwana tunajificha ndani yako Yesu Kristo. Ndio maana Bwana tutakimbilia kwako mzada wa karibu. Maana wewe ndio unajua kuingia kwetu na kutoka kwetu. Maana wewe unajua maisha yetu ya leo kama vile ya kesho Yesu Kristo. Acha Bwana utujalie neema na kutusaidia kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sidia yote rafiki na Mungu wetu. Acha Bwana utembelee haya maneno ambayo mara tena Bwana tumefundishwa siku ya leo. Acha Bwana utujalie neema kutusaidia rafiki na Mungu wetu. Tuwe watu wa kupenda maombi, tuwe watu wa kusoma maandishi matakatifu. Ni huko Bwana imani yetu ongezeka kila siku itopo leo. Asante rafiki na Mungu wetu. Asante msaada wa karibu. Asante kamanda wa vita na Mungu wetu. Maana Bwana kuomba ni kwetu Yesu Kristo, kutenda kazi ni kwako mtakatifu wa Israeli. Sidia yote hata wengine Bwana ambao watasikia mafundisho haya. Acha Bwana wabarikiwe nawe. Acha Bwana wasaidiwe nawe kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante rafiki na Mungu wetu. Sidia yote mtakatifu wa Israeli. Ninaacha Bwana ministeri kwa mikono yako Bwana. Utujalie neema na kutusaidia Bwana. Maana kazi sio kazi ya mwanadamu rafiki. Ingekuwa ni kazi ya mtu Yesu Kristo kama Bwana alishakashindwa, lakini kwa sababu ni kazi yako Bwana itashimama kila siku itwapo leo. Maana hakuna kazi ambayo Bwana ulianzisha Bwana na ikabaki nyuma Yesu Kristo Mungu wetu. Kila kazi ambazo Bwana umezianzisha Bwana zilisonga mbele na kuendelea rafiki na Mungu wetu. Acha Bwana ministeri rafiki uinue kitofauti Yesu